Salamu alaikum. Wananyasi, siku wa leo inu di hatu hindi. Babu wa sirishelewa. Angiru prepare uche ndi itini. Be, ima. Nirangu ikaba inu siku ni itukufu. Irenga usha baha, rina nisize mbabi, haushashi, itini hatu. Ile pare, ritawe imakosa, ne mabutu riafanyao, rielewe hau venufu itini hatu. Uwandu urabuzi wa ushangaya amba, Also, Munoza Dini was Johav. Ermano Dini Dini undo Hayati, Uno Hayati. Neno Kashkizua Malaika, Kashkizua, Wanwa Izumbe Zangina, Zinyama, Kashkizua Beshkizua, Duasi, Wanadamu, imagine. Anishin Shatu. Abet Mijuza Neka Ainam Lugina Fuvu, Laurongoa, Lautekeles are with Dinia, are with my shine as Nomoza, but so I'm Lunanda Jar with Dinium. Nam. Na wakati na badini ino mafuvu mafuvu. Govumdu atusuma fiki, govumdu atusuma hadithi, govumdu atusuma nahau, govumdu atusuma dawa, govumdu atusuma falsafa, govumdu atusuma esadiri, ino branch, branch. Na wami mbrika wana suma komunikasyon. Na wapo deja, tisomu civilizasyon musulman. Kamina rwenye nginizi juwa wabanda, na izi weka wana zisoma, na ima ndo wana apulikia. Babo tisi mrumjeni na idini yangu. Ima nobunzani tekeleze ya ushashi de rikarwa wa majadiliano nyumenivano ya ulawana na zidua. Umraja gabili anumwamba zidua zatu mana rinkasikiri, mana wabu wasi jau jau jau. Tekelezo haizu ikau ni juwao ya ukamba Mwenyezi Mungu anungwa na munombe nso mjibuni. Lo kalimala Mwenyezi Mungu nakakula rogia Mwenyezi Mungu ya rongoa yufanyishia. Beitambu yokamba de namna wasira yelewa. Babule bangu kazi mushkila. Kalima la Mwenyezi Mungu loka de wilo itafsiri yo pareano be de namna ya interprete alu ya shizungu namna ya tarajamu indongoyo atari pare essence. Na Qur'an yo moja kena ushanji kapsi harufu ingezo ibingira ngwa kati ya Muhammadi atapaka de siku dunia jokoma. Na aina wakati ngerikia mba uparana nungu za nyumeni harwe Qur'an. Babu lazima rielewe ya kamba ikurande huyo yoyo harufu dozozo be de adaptation de imana wasuyelewa yo de changu aina wakati manango bjono muza nyumeni. Nam. Babu Mwenyezi Mungu hawadhi waya arongwa na muno bebenzo njibuni. Abaki mba ngirimu mbao wanungwa rongwa kasir jibu. Mana manadamu wainge tawa ayomba kama arongwamba amtezo boli Mwenyezi Mungu mtawa machino ni ishinde ngetawa kama aona bashindi machi nam wasi hawele wa haushashi ya ukamba baanda Mwenyezi Mungu arambare muombe atorjibu be Mwenyezi Mungu ina namna ya hewae arkubali os dua zatu arone sa ukamba wae jokari muombo be waida afasuliu namna arijibu wairi jibu be waina namna he arijibu mana alio namna arijibu waida onao mbali rana wasi na renge mfano arwa filmu uono mruile tiale adzama bali be vila wamruge mzungu mari bandi ngelitao limuwa mruile be wawe de wona umrile bandi kalisi wona umrile banadzama ila adzama kasona bandi mangiljao be waungalia huno de wonao wabu wawe mwona avansi raha na iwanu waliwa waili yoro korega mfano waronesi ya wakamba Mwenyezi Mungu wana alio arungwamba inge rono karibu raha na yanige karibu na wasi raha na sijua nungwamba ishitua na i na umwili au na idamu na ngozi na mwili wenge unu pia ina na malaika sambaza sifanyo hazi babu wae ngejua manakati mkubalia mbrino dueno abaseno tujua mahafe bahafe ufe wanu kumi mfano babu wae kanao ikubali wakati ule au watu ifanye namna ingina waza ikubali namna ingina ujo ipari faida. Ikamba ata wako sijua mba vale manafanya na mele yu faida ili joo ipare. Ye manamizimu wa rungwa mba wanyu juo wana mba ino dekha iri
naba shile de shari shile de shari naba de hair iyo Mwenyezi Mungu babo rielewe kamba Mwenyezi Mungu wa emli bavu wae kadobo rengana nungu watitu watiti ama yani amba kama urungu wa babu kama ngefanyo mana wao kama ngotahu na mayo be Mwenyezi Mungu wa emli bavu wae poze hukuma zahe na zinogo zahe zo renga wakati wakatata hao zenge wakati wakatata hao zende sayo kunufa kunu zo jiri be asuli nyengi wae yode mana rambe ambarke na subara Rungu subiria harwa hukuma zae, subiria harwa zozir parao, asubira ala al-adha, arsubiri, wakati kao liyo na hakiatu, rahushelwayo, risubiri, yani mbose, amtaunonesi ya wakamba definisyo la mbu islam, lihusubiri. Yo, na yo defi, tika kula mba shinda wa subiri, karusimba juo chikaza, mana subira, yo daraja, mbu juo paramru pareni, au teze shera au tefue na au subiri kwa mjibu mruile tawedeza hu. Tena hila wawo, wawo de undamtae mruile swa maha kadimu. Iyo tika kula mru. Wasujua wana mamra puluwashe wabe wallahi mrada tafanya subirifu adelua pareni. Atefulwa asubiri katua kalima. Ala wada para mruile mta swa maha yani mruyo. Wasira mru wasifanya na manu, wasifanya salu. Aniyo tanuwe situwa nungwe nani. Kashi nitafanya subira yu. Almuhimu, mtanilezi ya kama Mwenyezi Mungu wengi jibu. Be waeona namna ajo ujibu ijo ufai. Ikamba waku sijua. Mwenyezi Mungu waeti mwanadamu. Amba kama ngo jumabe kama unukatha kama haifanyi kama na mauta hao. Be wae hukuma zae wae zirenga. Zojua wakati, zirenge wakati, mana wenge ono globali, ziko sekansi zio jiri. Babo, wae arambi ya reke ujumu wa subiri, subirie, nuisilamu le subira. Yode mana wengi, wapotea babo, mana banda atashulu wa subirie, kasi subira kaishida parianwa, iblisi waeja wawambi ya mba na mji hangu bento mjibuni haraka haraka. Nungunjani tukubali wa rakaraka, wanuwala wanda zungwe majini na iwagangi, wahambia wafanyao. Babo, wakati wawujua wana manuza uzikiri, wakati zujua kakazakiri, mauri wenyeo zboli, warungu mbado waliuna mgangi mlibu wafube suku machi wa shindi, suku wa shindwa, suku wa shindi. Basi buru wajiri kamu kufanya, nanyu tujuru mjo shinda mshindwa. Bon, babo ikamuhimu mzio babo be ikamuhimu suku nyitu kufumarde leo wanru wa sherehi babi wanru wa nanizani dini atu hususu wanu wasu yubenza womba duwe haranguvu almuhimu mbose ngu wapu hukuma yangina njwe hii unganisa nge muhimu ni ikaze babo de wanru wa womba uzidua amba wanru wa wade banu yu mkinishia uombo duwa manangu wapu duwa ikawu za tolwa Mwenyezi Mungu arba dua nyingi, dua za hasada, mlari mwana mato, dua za mru asibirwa na majini, awangirwa na mazetwani, dua za mru, yani dua za stola, za ujihifadhi na uji. Na uri, mana dua nyingi zile na uudhu ule, ule wa mtawa ibilisi na mazetwani, na mana Mwenyezi Mungu arumba wanruwe gola la mahaburini, kwa ule wanru wa ozo husuda, e majini, ayo, yayo wanwa ni wa kubingia upeu mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu dua nyingi na malala babo dua rombao na malala ngirombao bozile rayo rende harbao tabibu mana Mwenyezi Mungu ramurisha parende harbao ima tabibu republikie ma tabibu mana wao wanrika wale na dhihiru babo rielewe ya kamba kuna kama gorogoto arumbo dua baki be dua ngoi wombo mana Doktori kanoshida abonesa na kai kapsi amri ya Mwenyezi Mungu. Sojo mampare Abdulazizi au doktori Nasir mumudise ya kama ngongo nyingi kamba wae kasi ni uzijere zo jere ya mana le rafanya mru pere ampasua amsonya wae sida anunguja na ubonesa wa hanubale amba afanye produta usikane be wae mlishia Mwenyezi Mungu asikiza. Babu na ngongo nyingi kamba wae naka Mwenyezi Mungu kamba hikma
kamba itaratibu akatrankili afanye hazi ajuu wandu wengi wakurujua mamyezi mgu weda afasuluzi amri desizyo za mwiso zo za mwiezi mgu be wanadamu ngena dhamana ya ukamba afanye wae manalera doktora jufa neglijansi mra afu ajau atoda kumilo siki ya kiyama au mrulera mrajo uamru ama kusudio atoda kumilo siki ya kiyama wakuri ilo mamandamu ngena dhamana be dhamana heo kasina amri ya ukamba ashiri ajere piano uzae manana kwa kolishu wa zungu zao uzijere mara moja zijopulisha monti ujovere avere avunzia be nyezimu arrengia artia automatizmu nyingi arwe kori yatu mungu nyingi zungi zijere wao na za ankili zatu yirujua banda zinguvu na dini be ankili yo na kam nyezimu wako ito wapua mara moja mbraju ingia masera kajua karamana wanu kajua upulikia wanu kajua hubenza tena hae ilu wanu kuhubenza waburi yeleo ya ukamba nakalo Dr. Abdulazizi Abdulaziza au nasuringi ya nasuiri au ma doktori wali wavo ngwa ma doktori maana Mwenyezi Mungu awapa akili kawatia kawafanya wenza masera akili yao yongi ba besu kujo kama Mwenyezi Mungu azlana bjabu ka doktori angi ya masera babu kanwa ka doktori tena rielewa ya de maana wapo mtaro samba ndo maana Mwenyezi Mungu yoyo yongi muhimu rielewa ma Mwenyezi Mungu gibabo na waya rambia muombe dua mraskin tidaoni anakwamba hapa na Mwenyezi Mungu kanjalia hapa na Mwenyezi Mungu anjalia de Mwenyezi Mungu waida hambia ba umbai dua muombe be ulawe ufanye na stendwa ile akusaidie maneno dunia ya sababu dunia ikao itao paka ufanye stendwa ulalwe hari yede mitume mtume Adam alayhi salam na waya hamlo ba hari yae de lazima ni mbe hinro ali babo rielewe mtume swalla salam andi harwa jihadi ari mwamawe rielewa ambao duwanu kama Mwenyezi Mungu watukuza na wao wasimbuha wa watambiha waombo dua wa mia nokuza kusudi wana babo rile ba Mwenyezi Mungu mliwavu kadongo fikiri mardo wasi wanarogwa titi de waenge hukumu ndugu zikao za venua zilio libwavu za wakati mdile kai kadu wasi wanadamu kusukuma ndamu akobola idha maana mangi bulwa interim ya Mwenyezi Mungu ba hukumu basi ile sukwa wanadamu wengi wajunia moroni maana jokinsi wana amba ina kamde mangu ina kamtaya ina kanrongoa babu pia rojungia moroni rele wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa bi dinjema vele amna rakom entreprise ya tour vele amono aidi ishen karashira la prepare deru vele amono aidi banu rongoa babu namle na unwa natukao nukafanya mbi leo nukafanya madhambi malibwavu siku ya aidi mruka mkufuru Mwenyezi Mungu siku ya aidi beyo ndongo nziru ondo stamili arbitse idia hairi risterei idia utinza ya ula magonzi na buzi na nyombe ondo aslewae amlisha jirani wae bewa kunuka zakiri ilazwa ni mbae para mwanyama ale para mwanyama umbe jau jirani wae ujua mbali wabu salamu alaikum.